Patrick. Hii estate ni estate nzuri ambayo tuliuziwa na Amboseli. Ya kwamba tuje, tujenge makazi, tufurahie. Lakini imefikia mahali, hatufurahii. Imekuwa ni kilio, watoto wetu wanatuuliza. Kwani huku, polisi wanashinda wakitembea. Kuna wezi. Ukiona kama wale askari ambao wanatuchunga, supervisor jana alivamiwa, alipigwa vibaya sana. Na hata alienda hospitali, na hospitali bado kulingana na zile injuries ambazo alipata, bado kuna vile inasemekana kwamba anahitaji kuenda for further medication, kwa sababu ana injuries ambazo ni intense sana. Walinipika mawe kichwa, wakanipika fimbo huku, na wakanisukuma tena nikaanguka. Kisha wakaninyang'anya simu na wakaninyang'anya kibeti. OCS amepeana security kwa Kiambu Dandora. Wanakuja wakitembea na kutuharas tusijenge. Nauliza serikali ya Kenya, sisi si wakimbizi. Taito walizo tupatia. Kama ni fake, wakuje watuambie Sosiani aina taito. Tukae tukijua hatuna taito. Shamba ni ya Kiambu Dandora. Kwa hivyo Amboseli walituuzia shamba ambayo si yao. Matiang, tunakuomba. Sonko, ingilia kati.